Sifuri ni nini? Hakuna kitu. Namba Aba mimi kwa majina naitwa Freddy Saganda. Niko Bongo Kids na kwenye Bongo Kids episodes mimi nafanya character ya Uncle T. Yule twiga mrefu yule mwenye lafudhi ya Kichaga. Pande zote zipo sawa, urefu hata upana. Jamani si mnaona? Ndio au hapana? Najua umeelewa, sina hata shaka. Hakuna matata, nadhani umeshanipata. Tukiona pale kwenye runinga zenu, yule twiga paka anafanya ile sauti, ni kwamba mimi napokuja studio nakuta kuna script imeshaandikwa na watu ambao wanaandika script. Kwa hiyo huwa tunakaa na ipitie script yote. Haitaki kusoma sehemu zangu tu, unajua. Nianza ipate mood ya ile ule mchezo mzima au ile episode nzima. Kwa hiyo huwa kuna director hapo hapo ambaye tunaisoma pamoja na yeye, tunashauriana nini niseme, ni wakati gani labda nitatoa sauti hii na nini, na baada hapo tunafanya hiyo episode. Na ikishamalizika hapo, sauti inachukuliwa inaenda inapelekwa kwa watu wanaochezesha sasa, wanaitwa animators. Animators wanafanya zile lip syncing na vitu vingine kama vile wanapotembea, wanapofanya nini. Alafu baada ya kazi inarudi tena huku kwa watu wa sound ambao wanafanya vitu vya sound design, yani unasikia labda upepo unapita, wadudu wanalia, sijui nini, unajua sauti za mazingira au nini. Kwa hiyo baadaye kazi inakuja ina wanaikompile pamoja na kwa animators tena, animators na kata na rudi labda kwa wataalamu, wanakaa wanaangalia scene by scene, episode by episode. Alafu ikishakubalika basi kazi inaenda hewani. Unajua Uncle T? Naam. Mimi nakwambia kujumlisha kwa wima ni rahisi. Rahisi eh? Ah. Hebu waibie. Kujumlisha kwa wima, fuata mpango. Fuata mpango. Pamoja makumi, mamia na maelfu. Kwa hiyo najua kabisa mwisho wa siku mtazamaji atakuwa ni mtu mzima na mtoto. Hasa ni walengwa ni watoto kwa sababu hizi ni katuni ambazo zinaelimisha zaidi. Na hapa kuna burudika. Kwa hiyo nakuwa makini sana kwa maneno ambayo nitayatumia, jinsi ninavyoongea, naongea lugha ya watoto. Na hata scriptwriters wanaandika lugha ya watoto vile vile. Kwa hiyo tutumii siku hizi viboko kuchapa watoto, kwa hiyo hesabu make hiyo zamani ilitumika sana. Mtoto ajue hesabu na mpaka kora za kutosha na wewe, lakini sisi tunatumia njia ya sanaa ambayo ndio hivi karagosi tunaviona kufundisha masomo kama hesabu. Tuna mitaala hiyo, hesabu, sayansi na mambo mengine kama yale pale. Kwa hiyo mimi nashauri tu wazazi washawishi watoto kuangalia nani hii Ubongo Kids, kwa sababu nadhani research zimefanyika, watoto wanaelewa sana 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 kutumia njia za nyimbo, picha, michoro na vitu kama vile na michezo mbalimbali ambavyo vyote vinapatikana ndani ya Ubongo Kids.